sana Mheshimiwa Profesa Tibaijuka. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa hisani hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa naomba ni seme na mpongeza sana Mheshimiwa Waziri Engineer Lwenge na timu yake kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Kitabu chenyewe kinajieleza na unga mkono hoja. Lakini kama mwanamke naomba nisimame Mheshimiwa Mwenyekiti nizungumze kama mwenyekiti na samahani kwa hili. Kama wewe na wenzako mtaona haifai, lakini mimi naamini kwamba wanaume mngekuwa mnateka maji tungekuwa tumeshaondokana na tatizo hili. Kwa sababu hapa tunaposimama leo kuzungumzia swala la maji, tunazungumzia pia ajenda ya ukombozi wa mwanamke jamani. Miaka 55 baada ya uhuru huko vijijini hali ni tete na wote tunafahamu. Kwa hiyo mimi nafikiria hapa tukiangalia kazi nzuri ambayo yuko mbele yetu, sasa mikakati ya kuweza kusambaza maji. Watu wamezungumza hapa kimkakati, naomba nizungumze kimkakati kwa sababu muda sio rafiki. Ni kwamba ili tuweze kuwafikishia Watanzania huduma hii ya maji, manake maji ni huduma. Lakini sasa hivi imekuwa biashara, na biashara hiyo wanaonunua maji ni wanawake. Ndoo ya maji naweza hata ikafika shilingi 1000, shilingi 500. Kama una mahali pa kutota maji inabidi ununue maji. Kwa hiyo nakuta kwamba mzigo wa mwanamke unazidi kuongezeka. Kwa hiyo naomba kabisa na mshukuru Mheshimiwa Waziri. Nimeona katika ibara ya 253 ya hotuba hii anazungumzia ushiriki wa sekta binafsi. Mimi nataka kusema kwamba juhudi za serikali ni nzuri, lakini swala hili ni gumu. Hata tungeunda wakala wa maji, jambo ambalo nalo linafikirika na wengi wamechangia, bado utakuta kwamba serikali peke yake haitaweza kuwafikishia Watanzania maji kwa haraka tunayoitaka. Kwa hiyo sekta binafsi, Mheshimiwa Waziri, nadhani utakaposimama labda ungetuambia ufafanue kidogo jinsi unavyopanga kushawishi sekta binafsi kushirikiana na serikali na halmashauri zetu katika kusambaza maji kwa haraka zaidi. Hili jambo ni muhimu sana. Kule kwangu Mleba Kusini, ambao ndio wajibu wangu hapa, nimeangalia Mheshimiwa Waziri bajeti na mpango uliotupangia. Nasikitika kusema kwamba haitoshi kabisa. Na ninaposikitika hivi nadhani wengine wengi humu ndani wanafanya nini? Wanasikitika. Ndio maana ungekuja basi na mkakati ya kutukomboa sisi, ukatuonyesha jinsi tunavyoweza kutafuta wawekezaji, kwa sababu maji mwisho wa siku watu wanachangia. Lakini uwekezaji katika maji huu unahitaji pia serikali uangalie, ni lazima bei ziwe zinaweza zinalipika. Kwa hiyo sasa hivi nafikiria kwamba swala hili lingetusaidia sana. Kwa hiyo katika miradi yako ya umwagiliaji Mleba, Mheshimiwa Mwenyekiti, nasikitika kusema kwamba miradi ya umwagiliaji Mleba iliyowekwa awamu zilizopita, fedha hiyo ni kama ilipotea. Hakuna mradi unaofanya kazi. Asante sana Profesa. Ndio.